Mom, but foot I'm a chosen girl. No, naomba niambie kwanza huyo ni nani aliyepokea simu? Waongea ambacho kimekufanya upige simu. Hapo ulipo kazi huna, unakaa nyumbani, unakula, unalala, unawasha TV, unazima, unasubiri kingamuzi kiishe, mimi nilipe. Eh? On top of that, mtoto wako kupona haponi, soon anaweza kufa. Wewe naomba ukae kimya. Hujui nguvu niliyokuwa nayo ndani yangu. So do not push my buttons. Pesa chakula kwa ajili yako na wao. Yeye ana mtoto mdogo hapo alipo na mume wake. Atoke aende wapi? Najua kesho itabaki historia. Nilikuepo. Na imani Mungu atakupa mwanamke wa maisha yako.